blaza zako na leo ameleta mwanamke. Wanapenda sana anavyochezea hizo garden love zako. Ah, hiyo ni kisomo. Yule ni mdogo wako kweli? Umeshika ndevu za simba. Buku hiyo. Kachukue unga 500. Na kuacha kwa sababu hauna pesa. Katafute sehemu ya kulala usiku wa leo. Wa kunipa 2000. 2000 itanisaidia nini mimi? Sitokupokea tena. Mimi mtoto yule nije nimfulie nguo mimi yule. Nipe. Luaya kweli? Leo kichupa kimejaa. Kwani unipe taarifa mapema? Kaka, nilikuwa na shida ya 100. Nikanunua kibiriti. Imradi nikawashe mshumaa ndani. Mdogo wangu, sina hela. Na kama unavyojua, shemeji yako ametoka sasa hivi. Kaka, nisamehe kama atakuwa nimekosea kwa hichi ninachotaka kukuambia. Hivi kaka, huyu mwanamke anayekuja una malengo naye gani? Mdogo wangu, kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Kwa sababu naona nakuja wakati wewe ukiwa na hela. Isitoshe akiondoka tu haubaki hata na 100, hata shilingi 10. Yaani 100 kibiriti kaka inakushinda. Mdogo wangu, ni kweli wasemayo, lakini ngoja ukue uyaone, utajua nini maana ya mapenzi. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Hivi umekula? Kaka, nile nini? Ile 200 niliachia asubuhi. Mama nile mchana. Nimenua mandazi mawili nimekula. Da. Mimi na 500 tu. Ngoja nikupe ukaangalie chakula. Hapana kaka. Wewe hifadhi, itakusaidia kesho kwa ajili ya nauli. Mimi nitaweza kuvumilia njaa usiku huu. Naenda kupumzika. Sawa. Dogo, ana maisha mundani, nadhani usimuliwi. Unayaona alivyokuwa magumu. Mimi mwenzio nilikuwa nafanya utoto kipindi nasoma. Nikaona kama maisha ndio haya haya vile.
nimekuwa sasa naiona jitajiwe. Hivyo changamoto alizopitia mimi sitamani na uzipitie. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitazingatia masomo. Sitokuangusha. Naona utakuwa umenielewa kwa wepesi. Ninachomaanisha kwa maisha ni magumu kupita maelezo. Upaswi kuleta utani na masomo. Soma sana. Soma sana kwa sababu kisomo ndicho kitakachokuja kutusaidia mimi na wewe. Unavyoona mimi kaka yako, nilishapoteza. Kama nimepoteza, sitamani na wewe upoteze. Na tumaini langu limebaki kwako. Sijui kama unanielewa. Michezo na kujiweka kwenye makundi ambayo hayana mwelekeo, sipendi na sitaki. Kwa sababu hivi ndivyo nilivyopitia mimi vikanifanya nikafeli. Usije kuja kupoteza. Sawa kaka. Sito kuwa na makundi yoyote. Ila nitazingatia masomo kama ulivyoniambia. Sawa. Ila kama utashindwa kuyafanyia kazi, mafanikio yako ni kubeba zege, kupiga matofali, kupiga debe kwenye magari, kuzoa takataka na kokota makopo. Nadhani unayaona maisha hapo mtaani watu wanaoishi. Nakuahidi sitokuangusha kuhusu hilo. Mimi nitakomaa na kitabu. Hivi majibu yako yameshatoka? Bado kakaangu. Ya natarajia wiki hizi hizi nitakuwa tayari yashatoka. Kaka. Ah kaka, utanimeza. Mimi mwenye sielewi hapa. Sasa kama wewe uelewi mimi nitakuwaje mdogo wako? Lakini siku naye buku lobakia jana. Sasa kaka, buku utanua nini, utaacha nini? Buku inatosha kabisa hiyo. Buku hiyo, tachukue unga 500. Nusu, saa. Itabaki 500. 500 chukua nyanya, ndimu, kitunguu. Tutatengeneza kachumbari na kuja kula. Saa. Sawa kaka, mimi nimekuelewa, nitanua vitu hivyo. Maisha magumu. Ndio nakuelekeza bajeti mapema kabla hujafikia kuwabeba majukumu na wewe. Kwa sababu ukishafikia kuwa na majukumu na wewe hapo, utaiona joto la jiwe. Sawa kaka. Nitajikuwa na jibajeti. Sasa kaka, katika ile 500 ya nyanya, nitanunua nyanya za 300 na kitunguu 1000 nitaibajeti. Sandimu. Ina lazima sana. Mbona kaka wanataka vitu vizuri afa hela hamna? Sasa kwenye 500 hiyo bwana kachukue na dimu. Sasa naona anaanza kunifundisha mwenyewe jinsi. Sasa kwa buku wenyewe bajeti yenyewe kibabe. Sawa kaka wangu, mimi nimekuelewa. Haina nao fanya hivyo. Nifanye mpango dasi jinsi ya kumchukulia daftari hata mmoja. Tusubiri wiki ijayo. Tutafanya hivyo, sawa? Mi kila siku nikikuona nakuja usiku huwa nanyong'onyea sana. Alafu shemu, hivi una wadogo?
Wapo wengi tu. Vipi, unataka nikuunganishie? Amna shimu. Nimekuuliza kwa sababu je, katika wadogo zako mmoja wapo ukiwa unampa mateso kama unavyonipa mimi, ungejisikiaje? Mateso gani? Mimi nakupisha na la ndani, mimi naenda kulala nje. Shemeji yangu, mimi kweli hiyo hali inaniuma sana. Wala sipendi shemeji yangu unavyong'atwa na mimbu. Mimi mwenyewe inaniuma. Lakini nimemwambia sana swala hili kaka yako. Na anapambana. Lakini bado hajafanikiwa. Lakini usijali. Tutafanya jambo juu yako. Sawa shemeji yangu? Sawa, mimi nimekuelewa. Ila samahani shemu, kata kwa nimekosea kuambia hivi. Hapana shemeji yangu. Kuwa na amani. Sawa. Ila shemu, kesho ukija au siku utakao kuja, njoo na kalamu, maana kalamu yangu imeisha. Kalamu tu? Usijali, umepata. Subiri tu kupokee. Asante. Unapenda sana shule shemeji yangu. Na kupendea hilo tu. Kaza shemeji yangu. Koma tu na kitabu. Utapata matokeo yake. Sawa? Sawa, nimekuelewa, nitazingatia. Ana faida kwa kaka yangu. Kwa nini unasema hivyo? Ikiwa kaka yako anaonyesha na mapenzi ya dhati sana juu yake. Hakuna cha mapenzi ya dhati, bali ni uzuzu tu aliyokuwa nao kaka yangu. Isitoshe, yule mwanamke yupo kimaslahi kwa kaka yangu. Hivi ulishie kuzungumza naye juu ya hilo? Hapana. Sijawahi kuzungumza naye. Sasa cha kufanya, nenda kazungumze naye. Kwa sababu wewe ndio msaada pekee uliobakia katika familia yenu. Na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kusaidia. Jitahidi umsaidie kaka yako. La sivyo atapotea yule. Sawa, nitazungumza naye. Ila sijui kama atanielewa. Maana yule mwanamke amempenda. Hata sijui achompendea. Maana hata maendeleo siyaoni kwake. Yanayoendelea. Usijali. Wewe nenda kajaribu kuzungumza naye. Jitahidi. Ili uweze kukomboa familia yenu. Sawa ndugu yangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Basi haina shida. Sawa, lakini leo sitakuwa wote.